Baba Joki. Huyu msichana atoke. Huyu msichana atoke. Ndio tuoge tu na kiheshima. Baba Joki to mwambie mimi sikanyagi nje. Sitaki kwanza kutaki kwenda huko. Mimi sitaki anitake. Nataka mali yangu. Ndio umekujia nini? Nataka mali yangu. Analiza yote. Hakuna kitu imebaki. Hadi ukuje na wewe. Mama ni mama. Love that you show me. Yes that. I cannot take it for granted. Love that you show me. I cannot deny. So juu yaka kasola na venu mechoka, cha ni wachukulia kasoda, alafu ni muite. Utakuwa mfanya vizuri. Sawa. Haya. Nasikia ni bibi yake. Tuone kama ni ukweli. Una tumeanga gani? Ami utaniletea Fanta tu. Alafu. Na mimi Fanta. Nilete Sprite. Sawa. Alafu kuna pesa, tuweza kwa tumekuwa. Kwa bajeti. Niko sawa. Yes, sabari zenu. Mzuri. Niko huko. Oh no. Ndio ndo usera tawasera. Nimesera mwasera. Ina kile. Na kenno mugeni vito. Tuka nao. Ndio tako mwirule. Ndio mwirule. Ano nike ira. Kokita kokosaria. Iko jalia. Ni nudo ke todo duire kamusia duire kamusia duire kitamusia no kwire na huko ni kuririo guo kuririo kuririo wale na daiga ni huko dero nudo akure wa thamire mburuti atwakite ndu dagi uko godo ririo tumezonga kisi ndino kana sina sikuja na ubaya. Nimekuja sababu ya ni bwana yangu. Kwa hivyo sasa nikasema ni vizuri nikutafute sababu ya hii kanjua. Mimi nimefungulia kwanza geti. Tumekuta kwanza watu wanafungulia geti hapa hivyo wanachukua paka viatu zinaziko nje. Tumekuta msichana akatafukulia hii geti na hii mlango hapo. Hakuniambia ni mgani. Sasa akatufungulia. Akamwambia ni nani? Nikamwambia mimi ni brother yako. Tuyo ni brother yangu? Sabi ni mwambia ni brother yangu. Ndiye alikutufungulia. Na nimekuja tu sambambu. Umekaa sana bila kukuja nyumbani. Hata simu ulisima. Sasa nikaona ni vizuri. Nikutafuta sambambu wewe ni bwana yangu. Na hiyo muda sio muda mrefu, sio muda mfupi. Ni muda mrefu sana tangu utoke nyumbani. Watu wanakuulizia sana. Watu wanakuulizia sana. Lakini nimeshukuru Mungu. Leo nimekutafuta. Nimekupata. Sasa wewe ulikuwa unataka nini kunihusu? Nilikuwa nataka tuongee. Tuongee, tuongee. Sababu ya Baba Joki ulienda. Kuhusu maisha yetu. Unajua sasa tumeseka. Sisi mimi nilikuwa nje nyumbani. Nini umekujia huko? Ulipata pesa ya pension? Ukatuacha na huko. Sasa yeye ulikuwa unafuatilia sana ndio unafuatilia. Mimi nafuatilia sababu tulikuwa na mipango mizuri tukiwa na wewe. Alafu wakati kwa tumekuwa na kupangua. Kama nikapangua. Wewe ndio ulipangua mipango yetu. Alafu tulikuwa tumbapa vizuri na baba yetu tukaambiana. Tukipata pesa ya pension tutaongeza ng'ombe moja huko na makuku. Yaani tulikuwa na mpango mzuri sana. Sasa mimi nilipata pesa. Wewe ukaishia. Nikawa ni vizuri nikutafute nikikupata tuongee na mama na tulikuwa tukiongea na wewe mbeleni. Wewe ungeniambia ni pesa ulikuwa unafuata ama ulikuwa unataka sungia kwanza kwanza mpaka nikuje huko ndio nikwambie. Mimi sipati. Nilikuwa nataka. Mimi sitaki pesa. Ulikuwa unataka nini? Kia nilikuwa nikitaka nikukuona tu. Sababu nilikuwa nimefikiria. Nini usimeniona? Nimekuona. Umestamini. Nimefurahia sana. Out.
Toka inje. Mbamba chokisi wasi nikatoka inje. Toka inje. Sambambu gani? Nisema utoke inje. Chikuwa tunayongea vizuri wakati wa zamani. Mia tuliongea na wewe kupata pesa ukaishia. Sasa nimekuja tuongee vizuri kama bibi na bwana. Hapana. Tukiongea na bibi na bwana tutasuluhisha hiyo. Niridhika na hayo. Mimi sijaridhika sababu niko na watoto. Ungekaa chini tuongee. Hakuna kitu tunaongelelea. Kaa chini kama bibi na bwana tuongee. Naika utileja. Ingia ndio tuongee mambo ya usee wetu. Ndio hiyo pesa pension. Tuko na mpango mzuri, tutaiongea, tutaipangia. Na sasa wewe kaniacha uko na mahusuni mingi sana na masita mingi sana. Sasa tu nikukuomba, hiyo mambo ulitendewa, hata tunaambia kwa tusameneane. Umenisamehe? Ndio tuongea mambo yetu ya ndoa, tutengeneze maneno kama samani, tukitengeneza kama bereni. Tutafuta suluhisho. Niliuza kwa kuwa yana vijana wako walikuwa wanataka kunirudi hiyo mshamba. Ulifanya vizuri, ulifanya vibaya sana kuhusu samba. Mimi nilifanya mbaya ni. Uko na vijana tano. Walikuwa na nia na wasichana watano. Piga juu ya shamba. Walisema na mdomo wao. Uko nasema watanikataka. Hata wanakutaka sana ndio mkikutana na watoto wako muongee msameheane. Mama huyo mzee. Eh, ndio mzee wangu. Oh. Mimi msangu amenitesa sana lakini nimemsamehe. Yeah, mimi nikukutesa watu. Ndio nimekuja. Ndio wanatuma sasa huyu. Ndio nimekuja tuongee kama bibi na bwana. Sababu tunataka baraka watoto wetu. Tubariki watoto wangu. Ah, watoto hawezi kuwa na baraka. Nilimaliza shule nikaambia niwasomeshe wakakata. Hapana. Kama ni hiyo. Tukirudi nyumbani kama bibi na bwana tuongeleze. Watakuwa machokora. Watatiwa sasa. Tukiwa wawili na wewe. Tuenda tu nyumbani. Nataka makanika nimpeleke kosa taki. Hakuwa na ujuzi, hakuwa na hekima. Mpeleke driving akakata. Eh, ndio nimekuja saa hii. Wakati yule waacha hakuwa na hekima. Sasa amekuwa na hekima nyingine. Sasa zile wamekula shida. Akaona asiangalie baba yao. Ni wanatamani kuona baba yao. Mtu tumekaa na miaka mingi sana miaka hiyo yote. Ndio waambie ukiniona ni kama umeniona. Tumekaa na miaka mingi. Na wajua kama tumekosana na wewe. Sasa vile ulitoka nyumbani, si ndio sana wananilaumu sana. Wananilaumu sana. Wewe ulienda wapi? Na ndio nimetumia mbinu nyingi za kukutafuta. Ndio nikikupata watoto wafurahi hata wewe ubarikiwe. Sio umeniona? Nimekuona lakini sio mwisho. Mwisho ni tuenda na wewe. Hakuna mahali naenda. Tunaenda na wewe. Niko kwangu. Ukabariki watoto wako. Ndio utoke. Na mimi sitoki. Sasa baba Joki unasahau sana utoto wetu. Tulikuwa tunaongea mambo mazuri. Tulikuwa tukisoma mambo yetu, tukazaa watoto na wewe, tukawalea. Sasa bila amekuwa wakumbwa. Wewe ukalitaya mambo ikaharibika. Kwani kulienda anje baba Joki? Ndio nimekunja. Tuongee kama bibi na bwana. Tukiongea vile na unyenyekevu. Turudi nyumbani. Mungu na atubariki. Siku kunja na ubaya. Nimekuja tu na kunyenyekea. Anjua nimesikia ukiita baba Njoki. Nimekuja hapa na kunyenyekea. Kwa hiyo wote ninaweza huko akirandaranda waende kutafuta wanaume. Mimi hapo mambo mengine sitaki hapo. Wewe ni wao ulifanya wafanye hiyo maneno. Ndio. Kwa sababu hawana baba yao. Unajua mama ikiwa na baba, wasichana wanatulia. Sasa hawana baba. Wanafikiria hata watende, ndio baba alikuwa akitenda. Sasa ni vibaya sana. Wewe tulia tu tuongee, tusikisane. Tukisikisana turudi nyumbani. Kwani mzee ukambariki watoto wako. Kwani kuna shida bibi yako? Na sikuja na furuga nimekuja kama nduna kunyenyekea. Kuna shida. Kuna shida bibi yako ikutafuta. Kuna shida. Kuna hilo nilituma ikuja huku. Nitafuta plot yangu, nikae maisha yangu. Na mwenye nitapata mwenye tutavumiliana na yeye. Lakini mtu atuelewani. Acha niachane na haya. Nini basi ulikufanya watoto wamekuwa hayo ni hata watoto hata kama na wasichana. Baba tukiwa tu ni kuongea naongea. Hata mama yake awakaishe chini awape ufatie ni kama hekerera. Watoto watu ni kusikizana wanaongea. Mama ile tu kutida kiruru ruru kuliuga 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 huko. Nikienda ukatwalie. Tumeaibiwa kijiji kizima. Hapana. Kwa sababu ya wewe. Hapana.
Wewe ndiwe ulifanya hiyo makosa yote. Ndio nimekuja kama nimenyenyekea. Sababu gani kijiji mzima ni Mbamba Njoki? Jawaba Njoki wadhileko. Hiyo ndio maswali yatu huko kijiji. Mbamba Njoki wadhileko wakati umeseka. Sasa hiyo aibu sitaki tena. Nataka turudi nyumbani na usee wako. Hata watu wanakasirika. Ni kwa nini? Akikaa mtu asafi. Akikaa mtu asafi. Sasa wanuza Mbamba Njoki kwani ulirogwa? Rudi tu nyumbani tuongee na upole. Si mzee kama kulikuwa na shida unaweza rudi nyumbani na muongee na mama. Tukatatua tukiwa pamoja. Nyumbani ni nyumbani ndio. Wayanga walisema. Bana mtaniweka juu ya keri mwanu ukiniele kunizika. Hapana Mbamba Njoki. Ndio nimekunja tuongee kama bibi na bwana. Keri ya juu ukienda kunizika. Hapana sio hivyo. Ndio nimekunja. Unakumbuka tukiwa watoto, tukiwa wadogo. Tukiwa tunasikana mama mabingi, tutafuta pesa, tunasaa, tunawalea. Hii kitu ilitokea tu ukipata pension, ndio inanisumbua. Inanisumbua, inasumbua familia yenu. Inasumbua watu wa kijiji. Nataka tuondoe hiyo sio kama ni laana. Hiyo aibu tuiondoe. Ni maisha yuko. Ndio nayo kuja usagu na yesimika. Kwani nini ni japoka ni mwenye mama alifanya yeye kafanya utoroke. Kawa na hii ni watoto wake. Alisema ulisema nimeseka. Ndio hata kama ni yangu huyo ni damu yangu usikatai. Lakini mtoto umleke ndivyo akuache. Huyu hawezi wakaisha chini. Nasikama kama hapo. Hapana, hii kwenda kutembea hivi ni vibaya, kwenda hivi ni vibaya. Sasa karibu wote wamekuwa wakora. Wamekuwa kwa sababu ya wewe. Kulianza kuni hata siwezi tembea usiku. Mama yote nikienda nichelewe nitakuwa na uoga. Ninajua nitapatana nao, naweza ninyongee huko. Mbamba Njoki ni maneno ya kusema. Hiyo ni mambo ya kusema. Tukirudi nyumbani wakalise chini, uwaongelee kama baba yao watakusikia. Baba nikupe yani staki warani. Acha ningoje yake. Staki warani. Nimekusi. Hiyo mambo ya nimekumbembeleza. Kigiwa na huko hapana staki. Hakuhasi. Najua mama na damu yako na mimi nikaa na damu. Mama ametoka. Nakubembeleza tu, ndio nimetoka mbali. Ndio tu ukambariki watoto wako. Hiyo ni damu yako. Na kuna semekana usitambariki, hata tutautambarikiwa. Na sijawahi sikia akikutuzi kama kudharau. Kama ni vile hawakuona wakati wa kulea. Sasa ubariki laana itoke. Hapana. Jamini. Mbamba Njoki fikiria tu. Unifuate huko kwa kaburi. Ndio nimekuwa tutatue hii shida. Atajitokeza huko kwa kaburi nikizika. Ndio nimekuja tutatue hii shida. Ndio Mbamba Njoki tuende tu tukae chini na watoto wako uambariki. Na siku kuja na mbaya. Nimekutafuta sana hii dunia mzima. Nikiulizauliza kulienda anje. Na sasa niulize. Unajua mama ulikuwa umeniambia ati kanakaanga kidogo kidogo. Sijui sasa anakuja. Amesikia shamba imeuzwa, imeuzwa yote, sio imebakisha hapo kwa kaburi tu. Ndio mimi nilikula mali yangu je nikoona huko sasa hata nikituma huyo sadhii huko. Mimi nikiwa hapo wataanza kutukatakata huko na mapanga. Nikaona heri niwapatie ni waonbige ndio nimweke beacon. Na mimi pesa wanipea. Waponeshe mtu mwingine mwenye atanunua nunue. Sasa Mbamba Njoki tumesikia maneno yote. Ndio tumekuja na hawa sikio maneno. Na nimekuambia na kusii tu. Tuongee kama bibi na bwana kama zamani. Tumeseka sasa. Hatuna miaka mingi hii dunia. Tutaachia watoto wetu laana kwa nini? Ni miaka yako inazeeka mimi yangu. Laana kwa nini? Mimi siku yangu ikifika ni sawa. Mungu enda ukambariki watoto. Nataka tuende kumbariki watoto. Mimi sitarudi nyuma nikaona nitaenda. Na kama nikuzeeka kana watoto wako huko uzeeke. Sasa tutakuwa aje? Kwani ni kosa gani yenye mama alifanya niwezi na watoto wako yenye uwezo wa samehe? Hata yeye mwenyewe anajua Kenya alituma yani nitoke huko. Kenya inafanya hata shamba yao na unauza. Sasa tunashindwa nini anafuatafuta? Analifuatafuta namna gani? Unajua wewe ndio unafuata. Unajua shamba. Ukishamba ni yenu. Sasa siwezi rudisha pesa. Nifanye nini? Ananifuatafuta kwa nini? Sitaki lawama. Juu amejaribu, umeniambia umejaribu kwenda hadi kwa machifu. Nimejaribu. Hata ukifundisha. Kwingi sana. Hiyo ni yako. Tukimtafuta, apatikane tu kama uko uhai. Ndikeni mzima simu.
Ukaniambia umeenda kwa chief kuuliza mambo ya shamba isikate. Ukienda chief anakwambia sijui kocha. Kiko tumeongea na chief hata nikisema nikiongea hivi kwa hiyo hata chief anajua hiyo maneno. Sasa baba Joki, wewe bandilika. Wewe hata Kenya kimetuma utoke huko Murang'a ukuje hapa sijui hata ni nini. Na unafaa hata huko kwanza tunaongea ukiwa nje. Ni kutafuta tu na kutafuta. Na ukae huko nje. Na utoke. Sitoki siendi mahali. Sababu nataka tuongee kama watu. Ule upande wa mwanzo. Tuongee, tutengeneze mambo yetu ya useni sababu ya watoto. Wewe una huruma na watoto wako wakila ndanda huko. Kila mtu anasema watoto wa ngaruje huko. Hata ndio atambua baba mama Joki. Angalia kijiji ni baba nini watoto wa ngaruje. Hata sio. Na ni mbaya sana. Baba unajua baba unajua unazaa tu na hata watoto wengine ni tofauti. Sasa unasema tu watoto ni wangu, watoto ni wangu. Sasa umeangalia umeanza maneno mengine. Sasa umeanza kutafutia wengine na huko nje sasa umekuja kuniletea hapa unifuatilia. Sasa umeanza maneno ya watoto sio wako. Umeanza kutafutia watoto wengine. Hii kesi yako unataka polisi sasa. Tuende polisi. Tuende DNA. Ndio hii mambo itatuke. Sababu umenikasirisha sana. Tuko sawa. Nasikia nikiwa huko kwani kuna shida? Tuko sawa. Uliza nani uliacha geti kama haijafunguliwa? Sikufunga la. Sijui nani aliwafungulia. Wewe unakumbuka hiyo siku nyingine tuna viatu huko nje watu waliacha viatu huko wakakuja kutoka wamechukua na wakaenda. Sijui nani amewafungulia mimi wamenikata tu hapa. Amekupata hapa? Eh. Na hata hawana hodi. Hebu atoke kwa kwanza. Ameniambia ni sisi yako so hakuna kile. Nikakwambia ni dada yangu mgani nilikwambia mimi ni na dada yangu. Sasa mimi sijui watu wenu. Basi hebu ambia, hebu mwambie atoke. Au kwambia ameoa. Kosa kufungulia dada yako. Hebu mwambie atoke. Umetoka naitwa Rusi. Si, mimi si usiani kwa yangu. Na huyu si huyu ni bibi yake. Bibi yake? Eh. Yeah. Si nimeambianga ana bibi. Bibi yake alikufanga. Tende likudanganya mimi nimekufa na umeniona mimi. Bibi alikufanga. Nikiwa uhai hivi nimekufana. Ndio utoke nje. Nje aliniambia message. Kwa nini ngalio litakaje msichana nimekufa? Ndio utoke nje na uweze kunisumbua akili. Kwa nini alikudanganya? Tuanze kuuma. Mimi nilikuwa nadhani ni ukweli. Mimi sijakufa. Si umeniona sasa? Mimi sijakufa. Na utatoka nje. Sikuwa najua mimi. Sasa unasema nini unaleta huko? Sasa nimekuja kutafuta mbwana. Sasa wako anasema ni ulikuja na Nairobi. Mimi akuniambia akona bibi. Akona bibi na watoto saba. Na sasa watoto ameniambia nitafute bwana ya baba yao mpaka nimpate. Sababu gani? Mbona ulinidanganya basi uko na wangu? Acha nikwambie kitu moja, huyu hata sijui ni nini namsumbua. Huko kwa ubenye wanakaa huko na watoto wao wameanza tena kukuletea hapa duka nyingine. Hebu mwambie atoke nje ya kwenda. Nimekuja hapa hii msichana. Nimekuja hapa msichana. Sababu tu sitaki furuga. Huyu bwana ni wangu. Alikudanganya akatuacha. Unaona hii brother mnakaa? Tununua na yeye. Tukajenga. Bila tulijenga. Tunaweza keti hapa tukuelewa. Hiyo miaka 30 tumekaa pamoja na yeye. Nani unatuvuruga jioni? Hapana, tunataka nje. Hebu tokeni nje, sitaki kuona mtu hapa. Tumekaa na yeye miaka 30. Umefunga geti? Wapana wewe mtu aende kufungulia na watoto. Atuendi mahali. Kidogo tu. Umesikia msichana? Tumekaa na yeye miaka 30. Love that you show me.